My trust is in you. Jumapili hii kwenye runinga ya KBC, ungana naye Askofu Michael Wanderi wa kanisa la Christian Foundation Fellowship Kiambu kuanzia saa moja hadi saa mbili asubuhi. Ningetaka nikwambie our Jehovah God, because the Bible says he is the same yesterday, today and forevermore. He is able to take you to a place of abundance. He is able to take you to Rehobothi in the name of Jesus Christ. Kipindi ni neno la neema ukiletewa naye Askofu Michael Wanderi wa kanisa